Thutha wa gutariria kiria thafari yake na President William Ruto ya kuwete mshamanini wao na President wa Uganda Yoweri Museveni. Baba karibu. Haya. Mutongoria wa Azimio Raila Odinga umuthi erekeire kauntini ya Kisi. Egu kwa githie na bere gutariria rucio rwa Azimio. Kugikinyani ya kuiyukia giturwa kia muikiri giti waka juu ya urumwe wa mabururi ma Afrika. Na mkiniteka kwa kazi hili ingine yote, mimi niko. Nasema hiyo ikai kwanza, mimi ndakuja kufanya hiyo na inchi. Sawa sawa, yale ambayo tulikuwa tunasema tutafanya, mpaka tufanye. Na itafanyika. Sawa sawa, mko tayari? Odinga, arauga makaya maa Kenya maa gehirira kumana na utogori uragara raihoto shiao. Dakari ya maregu gotetera muige. Rairani ginia hithuriti ya tekiumi ya geokete ya kereke la furini wa Rwanda. Kuha President Paul Kagame gukunigia kiuga Afrika ira dhiro neemo hitoketie. Museveni ya mesema yei mwenyewe ndata propose mimi. Sawa sawa. Sasa mimi wiki ijao hii minaenda kuona na Kagame. Kagame vile vile nataka angie ndani. Mama Suluhu tiyari amesema ako tiyari atanipiga mimi kura. Eh? Sasa bwana Salva Kiir amekubali. Sasa hii bara hii yote Afrika Mashariki yote nataka kufyaka. Ona gutuweka kuri ona waga gugwatanini ya Azimio ya no Raila gutigira matamu ma utongoria. Munini wake makia ODM wiki rifupara nyara uga gutire na ithenya. Idegi karuine kingi kiria kirehire hamwe mwandiki munene wake makia Jubilee Jeremiah Kioni. Na mutongoria wana Kenya Martha Karua maruga mushamanio wa Raila na President Ruto. Waya gutiga gicigo kia Mount Kenya matawaine na riu marauga ni mekwanirira ikinya riu ringi. Ikiera riu murona rikiambiriria kuoneka ria Raila na Ruto. No twerite andu memenyerere na hivyo tadwa kirima no ginya twabirie kuona ati onako tutiyaga ni gwikikite oguo ucio ni undu ngigika andu acio manyitane oruchini na tha nyanya wone magitwara na hamwe torutia andu mataginyitana giutetini no hivyo tunyagitio tamaya theru. And when we chart a path for ourselves as Mount Kenya, we are helping define the path for Kenya because we belong to that jigsaw puzzle called Kenya. Batoni yo egere rehire hamwe Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa na Mwangi wa Iria County ya Nakuru, irauga ire na mwihoko rire ndego thagathagia ngwatanio ya Azimio, othe makigia na mwihoko mahota gutigirwa utongoria, undu ria wonanitie bica ya ngwatanio itararia kimwe. Lazima gharama ya maisha irudi chini, ambazo wananchi wamekatwa kinyume na sheria na mpangilio ama maamuzi ya katiba yetu, hizo pesa zirudishwe wananchi wa Kenya. Kugekinya Raila Odinga ni yuki ohotani gituro ine kia muikiri giti waka ajia urumwe wa mafururi ma Afrika. Gigo korware kigeri kine negiakana ni eko nyita itamiyuta tine wa afururi. Kuona timuete kirie otiga agie heria. Girifotera Kameme TV, ritwara kwa ni Mwaura. Alani wee! Wadungo.